mambo matatu: kuna ahkam, kuna adab na kuna asrar. Katika mambo yaliyoko kwenye ibada yote yana hali hizi tatu: kuna ahkam, kuna adab na kuna asrar. Ahkam ni kwamba ikiwa ni swala au saumu, kuna hukumu ambazo zimetayarishwa ambazo zinahusiana na ibada ile, ambapo mtu anawajibika kutekeleza mambo yale na kuepukana na mambo ambayo yanaivunja ile ibada. Na haya mambo hasa huwa yanatolewa na kujulishwa na maulama ambao ni mafakihi wenye ujuzi wa fiqh, wanaingia kwenye Qur'ani, wanaingia kwenye hadithi au sunna za mtume, na wanatoa hukumu na kusema kwamba mtu anaposwali swala anatakikana kubika takbira, anatakikana kurukuu, anatakikana kusujudu, anatakikana. Kuna mambo ambayo wanasema kwamba swala ina rukni na kuna vitu ambavyo ni ghairi rukni. Rukni ni ngapi? Ghairi rukni ni ngapi? Rukni ni karibu 10 au 11, na kuna vitu ambavyo ni ghairi rukni, ya kwamba rukni unapotekeleza, unapovunja au kutotenda kitendo ambacho ni rukni, swala yako itavunjika. Huo umefanya kwa kusudi au kutokusudia. Kwa mfano, unaposwali bila kupiga takbira, swala yako itavunjika. Iwe umekusudia au hujakusudia. Umesahau, ukakosa kupiga takbira, ukaanza bismillah, ukaendelea na swala, swala yako itavunjika. Ama ukaswali bila kurukuu, swala yako itavunjika. Kuna mambo ambayo ndio wajibu katika swala. Na mambo ambayo yanaitwa ahkam yanahusiana na kitu kinachoitwa siha. Mtu anapotekeleza mambo ambayo ni ya ahkam, ambayo tunaelezewa kwenye vitabu vya risala amalia na mafukaha, tunakuwa katika hali ya kuwa tukitekeleza mambo hayo swala yetu inakuwa sahihi, yani na au saumu yetu inakuwa sahihi, na utakuwa hudaiwi tena ile ibada ukishatekeleza kwa mambo hayo. Na kando ya hapo kuna daraja ya juu zaidi ambayo sasa mafukaha sio mara nyingi wenye kuzungumzia katika vitabu vya fikhi, ni vitabu vingine ambavyo ima vinaingia katika vitabu vya akhlaq na au vitabu vya irfan, vitu kama vitabu kama hivi ndio vinazungumzia mambo kama haya. Na mambo haya ni adabu za swala, adabu za saumu, adabu za ibada. Haya ni mambo ya ziada. Unapokuwa umetekeleza mambo ya wajib na mambo ya ahkam na sheria zile, sala yako itakuwa imesihi. Na unapofanya kuongezea sifa za ibada, yani zinazoitwa nini, adabu, unapochunga adabu ya sala na ibada yako, sala yako inakuwa ni makbul. Zaidi ya siha unapata kabul na unapanda katika daraja. Na daraja nyingine ni ya juu zaidi ambayo inaitwa siri, asraru salat, asraru ibada, siri za ibada. Hapo hizi sasa ni daraja ya juu, ya kwamba kwa nini mtu anapiga takbira ina siri, siri yake ni nini? Kwa nini tunapiga takbira? Kwa nini tunarukuu ina siri yake? Kwa nini tunasujudu ina siri yake? Sasa hizi ni daraja za juu. Mtu anapokuwa amepita hizi daraja za chini, anafikia kule daraja ya juu na ibada yake inakuwa imekamilika zaidi.